vijana wa Mombasa wako tayari kuwa pamoja na wewe, sababu ulipokuwa unashika usukani ulitoa ahadi mambo ya bandari ya Mombasa yatawaregelea vijana wetu waweze kupata ajira zao. Baba, nimezunguka katika Mombasa, vijana wakasema, Abdul Samad Sharif Nassir, tunakuomba kama Raila Amolo Odinga atapeana 6,000 kwetu sisi ambao hatuna kazi, tunataka na wewe utuongezee 2,000 yako iwe 8,000. Baba, nimezunguka Mombasa na wana Mombasa wanasema, Mombasa hii hatutokubali, hatutokubali, tuko tayari kuilinda kwa hali na mali, lakini Mombasa haitogawanywa kwa misingi ya dini na kikabila. Mombasa ni ya wana Mombasa wote. Hatutokubali, hatutokubali kuacha mtu yoyote, kidudu mtu. Tena mimi, Your Excellency, naomba, hii ni sauti ya wana Mombasa. Tukiangalia walioko katika jukwaa, tuna Hassan Ali Joho. Nikiangalia kwenye jukwaa, namuona Sabina Chegi, Peter Kenneth, mamangu Charity Ngilu, Martha Karua. Tunataka tutajie Deputy President hapa hapa. Wachana na wale wapuuzi wa kujaribu kututisha. Hatuuziwi uoga, my friend. Bring it on.